بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. ما زلنا مع الأصل الأول من أصول عقيدة السلف الصالح أهل السنة والجماعة. قال حفظه الله: وأهل السنة والجماعة. شيخ أندليا كتب وففنوزي كوسيانا نمسينجي وأوالي أمباوني كمواميني الله سبحانه وتعالى. أنا سيما: وأهل السنة والجماعة يثبتون لله تبارك وتعالى علما. أهل السنة والجماعة ونمثبتشية الله سبحانه وتعالى فيتو هيفي فيجافيو أمبابيو شيخنا بتاجي هابا علما وقدرة وقوة وعزا وكلاما وحياة. ونمثبتشية الله إليم هو الله أنا إليم إليم ياكي هي يتنقلي ونوجينغا وقدرة الله نوزو نوزو واكي هاو يتنقلي وناجيزي وعزا الله ننقف وكلاما الله نوزو كزنقمزة أنزنقمزة وحياة الله نوحاي وسيوفنانا نوحاي وكيوم بيتشوتي ومحبة ورحمة ونفسا وغضبا وسخطا وكراهية ورضا وضحكا. نا الله في لفيله أنا محبة أنا وبين دواجواك أنا رحمة أنا هروم أنا وجواك الله أنا نفسي ونمنا إن يستحق كواك الله سبحانه وتعالى. نا الله أنا غضب نا الله أنا كسريكا نا الله أنا رذية كما أنبابي الله أنا تشيكا ومعية وقدما وساقا ويدا وسمعا وبصرا ووجها وعينا. بلفيل أهل السنة والجماعة ونثبتيش معية الله مع عباده كما الله أنا أوباموجي أنا وجواكي أوباموجي سيو أولي وكوشنغانيكا بارني أوباموجي إما وكواجوا وجواكي أو أوباموجي وكوانسور وجواكي. Na Allah ana mguu kama ana unyayo. Allah ana muundi kwa namna anayostahili yeye azza wa jalla. Allah ana mkono. Allah ana sikio. Allah ana macho. Allah ana uso. نفينجيني أي وغيرها من الصفات التي تليق بجلاله وعظمته وكماله سبحانه. نسيفة نينجيني أمبازو زنا فقيانا أو زنا نسبيانا الله سبحانه وتعالى كموجب وتكفواك نعزاياك نوكمل فواك. هيا يوتي اليوتاجو هابا إن وزكانا ikani sababu ya mtu kumshabihisha Allah subhanahu wa ta'ala na kiumbe. La, tuikumbuke kanuni laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir. Kwa hiyo unaposikia kwamba Allah ana ain, Allah ana jicho, simanishi na jicho lako au na jicho la kiumbe kingine chochote. Unaposikia Allah ana uso, uso wake haufanani na nyuso za waja wake, laysa kamithlihi shay. قال: والتي وصف الله عز وجل بها نفسه في كتابه العزيز. ونثبتيش أهل السنة والجماعة سيفز الله سبحانه وتعالى أنبازو الله أمجيسي في كوانزو كون كتابو تاكي كتكوفو. وعلى لسان نبيه صلى الله عليه وعلى آله وسلم لكن سيف أنبازو الله تممتنبوك وسيفهيزو كموجبو ويالي أليو يسيم أبو نمتوني محمد صلى الله عليه وسلم
bikaifiyatin ya'lamuha Allah wala na'lamuha. Sifa hizo Allah amesifika nazo kwa namna ambayo anajua yeye mwenyewe na sisi hatujui. Kwa binadamu tunaposema ana mkono tunajua mkono wake umekaaje, kwa kuwa tunamjua binadamu kwa dhati yake. Lakini sifa za Allah subhanahu wa ta'ala hatujui jinsi zilivyo, anayejua ni yeye pekee Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usipate tabu ya kumtafutia Allah namna alivyo pale unaposikia baadhi ya sifa zake, bali ziamini kama zilivyo, na wala usipate tabu kutafuta namna jinsi zilivyo. Hapo utakuwa unavuka mipaka uliyowekewa. Kwa hiyo Allah anajua sifa zake jinsi zilivyo na sisi hatujui. Liannahu lam yukhbirna 'anil kayfiyya. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hajatueleza jinsi sifa zake zilivyo. Ametueleza tu kwamba anasifika na moja, mbili, tatu, lakini kwa namna gani hii imebaki kuwa ni siri yake. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na Sheikh hapa anatiririka na kutaja baadhi ya aya ambazo zinathibitisha baadhi ya sifa alizozitaja kwa ujumla hapa. Allah anasema innani ma'akuma asma'u wa ara, nendeni. Wakati anamtuma Musa na kaka yake Harun alayhi as-salatu wassalam, nendeni kwa Firaun. Innani ma'akuma, hakika mimi niko pamoja na nyinyi. Allah akathibitisha hapa sifa ya ma'iyya, upamoja. Innani ma'akuma, hakika mimi niko pamoja na nyinyi, kwa maana mtawanusuru, mtawatetea, mtawapa utukufu. Asma'u, nayasikia yanayojiri. Wa ara, na naona vile vile yanayojiri. Au asma, nasikia dua zenu pale mtakaponiomba, pamoja na kuwa nasikia kila kitu. Wa ara, na naona vitimbi mnavyofanyiwa na Firaun, hivyo msijali, mtawaokoa kutokana na vitimbi vyake. Lidha aya hii inathibitisha vitu vitatu: ma'iyatullah, upamoja wa Allah na waja wake, kwa maana zile mbili nilizo tangulia kuzieleza. Allah anaposema yuko pamoja na waja ambao ni wema, upamoja huu unakusudiwa nusra, utetezi. Na anaposema yuko pamoja na waja wengine wa kawaida ambao si wacha Mungu, ni ule upamoja wa kujua wanayoyafanya na kuyadhibiti, ili wakalipo yaumul qiyama kwa mujibu wa matendo yao. Wala huu si umoja wa kuchanganyika. Asma'u, lakini akathibitisha sifa nyingine, as-sam'u, kwamba Allah anasikia. Allah ni mwenye kusikia. Wa ara, akathibitisha sifa nyingine, ar-ru'ya, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake anaona. وقال تعالى الله نسينا vile vile وهو العليم الحكيم. Hapa ni kuthibitisha sifa nyingine za Allah subhanahu wa ta'ala, naye Allah ni mjuzi mwenye hikma. Na Allah anasema wakallama Allah Musa taklima, na Allah akamsemeza Musa, kumsemeza. Wakallama Allah Musa taklima, Allah akazungumza na Musa, kuzungumza naye. Na Allah anasema, kwa hiyo aya hii inathibitisha kwamba lillahi kalam, Allah anazungumza. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na utabaki uso wa Mola wako mlezi wenye utukufu na wenye heshima. Kwa hiyo aya hii ikathibitisha uso. Wa qala ta'ala radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah aniwaridhia masahaba wa mtumewe na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika aya hii Allah akathibitisha nini? Ar-ridha, kwamba Allah anaridhia. Wa qala ta'ala yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah anawapenda na wao wanampenda Allah. Kina nani hao? Wale ambao watashikamana na dini basi na kuogopa lawama za mwenye kulaumu. فسوف ياتي الله بقوم يحبهم ويحبونه اذله على المؤمنين عزه على الكافرين. Kwa hiyo katika aya hii Allah akathibitisha
sifa ya mahabba, kwamba Allah anapenda. Anapendaje? Kwa namna ambayo inaendana na dhati yake azza wa jalla. Kwa hiyo mapenzi ya Allah hayafananishwi na mapenzi ya waja wake. Inawezekana mimi na wewe tunapendana kwa ajili ya imani, na haya mahabba ni ibada, lakini mahabba ya Allah kwa waja wake hayawezi kufananishwa na mahabba ya waja wao kwa wao. Lakini aya inathibitisha sifa ya mahabba. وقال تعالى فلما آسفونا انتقمنا منهم اي فلما أغضبونا ولipo tukasirisha kwa jeuri yao na vitimbi vyao intaqamna minhum tuliwapatiliza tuliwatia kwenye dharba tuliwatia kwenye adhabu falamma asafuna ay falamma aghdabuna walipo tukasirisha. Kwa hiyo aya hii inathibitisha sifa ya kukasirika. وقال تعالى غضب الله عليهم الله ان وكسريكيه هي vile vile inathibitisha sifa hiyo. وقال تعالى يوم يكشف عن ساق ويدعون الى السجود فلا يستطيعون siku ambayo utafunguliwa muundi wa Allah subhanahu wa ta'ala na watu wataitwa msujudie Allah lakini hawatoweza. Taban wanafiq ndio ambao hawatoweza. يوم القيامه Allah subhanahu wa ta'ala ataufungua muundi wake na watu watatakiwa wasujudu, lakini watakaoweza kusujudu ni wale almu'minuna haqqan, almunafiqun watashindwa kusujudu. Kwa hiyo aya hii imetaja asaq. Asaq ni muundi, hii sehemu ya chini ya mguu kuanzia kwenye goti mpaka hapa kwenye fundo mbili, ndio inaitwa asaq. Kwa hiyo Allah ana saq, lakini saq ya Allah iko vipi? Allahu a'lam. Sawa sawa. Nimetaja neno saq kwa kusherehesha kwamba mguu unaanzia wapi mpaka wapi, lakini haina maana kuwa mguu wa Allah uko kana miguu yetu, hasha wa kalla. Lakini Allah ana muundi ukoje? Allahu a'lam. Mad dalilu ala dhalik? Yawma yukshafu an saq. Taban hii aya na tafsiri nyingine ambazo pia ni za ta'wil, kufasiri hii saq kwa maana ya nguvu, lakini alladhi alayhi ahlus sunnah wa huwa sahih insha Allah أن ساق هو ساق كما هو عند العرب. كما ساق اللي يقصديه هابا نمون دي هو هو يتكواجي الله أعلم لكن آية نثبتيشة الساق. وقال تعالى الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله نيي بكي هكونا مولا نستحقك وابودو ايسبكوا يي الحي من يوحاي وسيو كفاني وسيو فنانا نوحاي وبجواكي. Allah ana uhai usio na mwanzo na ana uhai usio na mwisho. Huwa al-awwal alladhi laysa qablahu shay wa huwa al-akhir alladhi laysa ba'dahu shay kama tulivyosoma, huwa al-awwal wal akhir wal dhahir wal batin. Kwa hiyo Allah tunaposema al-hayy katika sifa zake ni kwamba yuhai, uhai wake haushabihiani na uhai wa kiumbe chochote. Sisi kabla ya kuwa hai tulikuwa wafu. هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. كنا كبندي تلقوا تتجيكي ولا هتوبو ساسا هيفي تكو حي. سياتي علينا زمان نخرج من هذه الدنيا امواتا يكو سيكو تاندوكا katika hii dunia tukiwa tumekufa kisha tutafufuliwa kisha ndio utakuja uhai mwingine ambao ni uhai wenye kuendelea. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala uhai wake هو شبهياني نوحاي وفيوم ببعكي الحي والحي القيوم مسماميزي وكلا كتو. ويو آيهين ثبتيشة الحياء والقيومية كما الله كتك سفزاكي نكو ويكو حي نكتك سفزاكي مسماميزي وكلا كتو سبحانه وتعالى. ويو شيخ بعد كتاجي امتريريكو وباذي سيفز الله سبحانه وتعالى akataja baadhi ya aya ambazo zimetaja sifa hizo. Katika sifa hapa wayadan wa sam'an wa basara, tumesema Allah ana mkono, anasikia, anaona, ana uso na ana macho. Sam'an anasikia, وبصرا الله أناونا.
Hapa tulifasiri sam'an kwa maana ya sikio, lakini tunakusudia kusikia. Sam'an, Allah katika sifa zake anasikia. Hatuja kusudia sikio kwa maana ya kile kiungo, tunakusudia kusikia kwa maana ya kusikia sauti za waja wake. Na tabaan, Allah anapojielezea kwamba ana sifa fulani, wewe ili uwe unasikia ni lazima uwe na sikio, sio? Kama huna sikio usikii. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaposema anasikia, anasikiaje? Allahu a'lam. Sawa sawa? Allah anajua mwenyewe jinsi anavyosikia. Qala wa ahlu sunna wal jamaa, Sheikh anaendelea kutiririka, anasema na ahlu sunna wal jamaa yu'minuna bi anna afdala wa aladha na'imin yanaluhu ahlul janna. Ahlu sunna wal jamaa wanaamini kwamba neema nzuri yenye ladha, neema yenye fadhila ambayo wataipata watu wa peponi, huwa ru'yatu rabbihim fil akhirati bi absarihim, ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama kwa macho yao. Ahlul janna watapata neema nyingi, lakini mwisho wataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuna chochote mnahitajia kuongezewa? Watasema la, tumekamilika. Allah atawaambia bado hamjaniona. Kwa hiyo watakapomuona Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo itakuwa kwao ndio neema kubwa zaidi kuliko zote walizokuwa nazo. Kwa hiyo ahlu sunna wal jamaa wanaliamini hili katika uhalisia wake, na wanaamini kwamba wayazurunahu, na ahlul janna watakuwa wanamtembelea Allah subhanahu wa ta'ala, wayukallimuhum wayukallimuna, watazungumza na Allah na Allah atazungumza nao. Neema adhima. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah anasema kulithibitisha hilo, wujuhun yawma idhin nadhira bidhad ila rabbiha nadhira bidha, nyuso siku hiyo ya malipo zitakuwa zina metameta au zina meremeta, zina nuru. Yani hadhihi wujuhu ahli alkhair, alish kadhalika, watu wa khair ndio ambao nyuso zao zitakuwa hivi zina metameta, lakini watu wa shari abusan qamtarira, wa mbuzi watakuwa hawana sababu ya kuwachekesha, nyuso zao zimejaa vumbi, zimejaa matatizo na huzuni. Lakini ahli alkhair wujuhun yawma idhin nadhira, hata bila kupaka mafuta nyuso siku hiyo zitakuwa zina metameta, ila rabbiha nadhira, zikiwa zinamtazama mola wake mlezi, mola wake muumba. Kwa hiyo aya hii ila rabbiha nadhira inathibitisha kwamba ahlul khair, ahlul janna, watamtazama Allah subhanahu wa ta'ala bi absarihim, kwa macho yao. Na ahlu sunna wal jamaa wanaamini wa annahum sayarawnahu subhanahu kama yarawna al-qamara laylatal badr la yudammuna fi ru'yatihi. Wanaamini ahlu sunna wal jamaa kwamba watu wa peponi watamuona Allah subhanahu wa ta'ala kama watu wanavyoona mwezi pale unapokamilika. Ikifika mwezi 14 kuamkia 15, bara mwezi jinsi unavyokuwa umeng'aa na umekamilika, hivi watu wanaweza kubanana kuonyeshana mwezi kama vile mwezi muandamo. Njoo hapa, unaona pale lile tawi, angalia kwa juu kidogo, umeona eh? Mtu anafuta kwanza uso, anaanza tena mpaka unamweka karibu hivi, mnabanana kuonyeshana mwezi muandamo. Lakini mwezi ukikamilika, mnahitaji hilo? Aliye hapa anauona, aliye kule anauona, dunia nzima wanauona. Kwa hiyo ahlul janna watamuona Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kiminyano, sio kwamba lazima wakusanyane, yule mmemwona Allah yule, kila mtu atamuona kwa wasaa, kwa kujimwaga mwaga, kama ambavyo tunauona mwezi pale unapokamilika. Hapa hitaji kiminyano wala kufinyana ili tuonyeshane, hivyo ndivyo tutakavyomuona Allah subhanahu wa ta'ala pasina kiminyano. Kama akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, na hili ni kama tulivyosimuliwa na bwana mtuni Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, faqal, akasema innakum satarawna rabbakum, hakika nyinyi mtamuona mola wenu mlezi Allah azza wa jal, kama tarawna al-qamara laylat al-badr, kama mnavyoona mwezi pale usiku wa kukamilika mwezi.
bala mwezi, mwezi uliong'ara, Lailatul Badr, usiku wa kukamilika mwezi. La tudhamuna fi ru'yatihi, hampati tabu wala haminyani katika kumuona au katika kuona huo mwezi. Yani hapa kinachoshabihishwa ni kule kuona, sio kinachoonekanwa. Tunaelewana? Yani sio kwamba Allah atakuwa katika muonekano kama vile wa mwezi. A, ukasema Allah yuko kama mwezi, sio hivyo. Kinachokusudiwa ni ile jinsi ya kutazama. Yani mnavyotazama mwezi hampati tabu. Kwa hiyo hata mtakapomtazama Allah hamtopata tabu. Sio kwamba Allah ataonekana kama unavyoonekana mwezi. Sio kwamba Allah yupo kama ulivyo mwezi. Tunaelewana? Kwa hiyo kinachoshabihishwa ni ile jinsi ya kutazama, sio kinachotazamwa. Yaani kama ambavyo mnapotazama mwezi hampati tabu, hampati dhiki pale mwezi unapokamilika. Kwa hiyo hata mtakapomtazama Allah yawm al-qiyama hamtopata tabu kana vile ambavyo hampati tabu wakati mnatazama mwezi uliokamilika. La tudhamuna fi ru'yatihi, hampati tabu katika kumtazama Allah subhanahu wa ta'ala au katika kutazama huo mwezi. Wa anna Allah subhanahu au wa anna Allah tabaraka wa ta'ala, na wanaamini ahlu sunna wal jamaa kwamba Allah mtukufu, yanzilu ila samai dunya, anateremka mpaka wingu wa kwanza au mbingu ya kwanza, fi thuluthi al-akhiri min al-layli, inapobaki thuluthi ya mwisho katika usiku, nuzulan yaliqu bi jalalihi wa 'azamatihi subhanahu, uteremkaji ambao unaendana na utukufu wake na dhati yake azza wa jalla. Kwa hiyo anateremkaji Allahu aalam, lakini imethibiti kwamba Allah anateremka mpaka mbingu ya kwanza au wingu wa kwanza. Na tamaan mbingu ya kwanza hatuioni, eh? Tunachoona hapa juu ni mwisho tu wa macho yetu. Sio kwamba hiki tunachoona ndio mbingu ya kwanza. Ndio maana kama utafunga safari ufike pale unapoona, utafia njiani ufiki. Sawa? Angalia ukikaa kwenye maji au kwenye bahari. Ukitazama hivi unaona kama vile imefika sehemu mbingu imeingia kwenye nini? Kwenye bahari. Sasa nenda hiyo sehemu. Uone kama utafika hata siku moja. Kwa hiyo pale unapoona ni mwisho wa nini? Mwisho wa macho yako. Sio kwamba ile ndio mbingu yenyewe ya kwanza. Kutoka hapa mpaka kwenye mbingu ya kwanza ni masafa ya miaka 500 ukutembea na ngamia. Wewe una uwezo wa kuona hayo masafa? Masafa ya kutembea miaka 500. Yaani hapa pakiwa wazi tu kisongo huoni. Lau patakuwa wazi kuanzia hapa mpaka kisongo, kilomita labda kama 20 na kitu hivi, huwezi ukaona. Ambapo kwa kutembea ni madakika. Kwa hiyo tunachoona ni mwisho ama ni upeo wa macho yetu, tunaona hayo mawingu. Kwa hiyo mbingu inayokusudiwa ni ile mbingu yenyewe, ila samai dunia, Allah anateremka mpaka kwenye wingu wa dunia, mbingu ya kwanza. Fi thuluthi al-akhiri min al-layli, inapobaki thuluthi ya mwisho katika usiku. Anapoteremka nini kinatokea? Hadithi inasimulia. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anasema, yanzilu rabbuna kulla laylatin ila samai ad-dunya. Allah subhanahu wa ta'ala ama mola wetu mlezi huteremka kila usiku kwenye wingu wa kwanza, hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir, wakati inapobaki thuluthi ya mwisho ya usiku. Fayaqul, kisha Allah anasema haya maneno, man yad'uni fa astajib lahu, ni nani ambaye ataniita ili nimuitikie? Wa man yas'aluni fa u'tiyah, na ni nani ambaye ataniomba nimpe anachoniomba? Man yastaghfiruni fa aghfir lahu, ni nani ambaye anantaka msamaha ili nimsamehe? Ndio maana usiku huu wa mwisho umekuwa ni usiku bora kwa vitu vingi, miongoni mwa hivyo hiki nacho pia kimefanya as-sahar, waktu sahar, yani thuluthi ya mwisho ya usiku iwe ni wakati bora, kwa kuwa ndio wakati ambao Allah anatangaza hizi ofa. Nani ananiomba nimpe? Nani ananiita nimuitikie?
nani amenitaka maghfira nimsamehe. Lakini muda huu mara nyingi ndio muda ambao usingizi vile vile unanoga. Kwa hiyo ni wachache sana wanaoweza kupata ofa hii wakati wa usiku. Nyinyi ambao imekuwa utaratibu wenu kuamka saa 10, inawezekana mkapata ofa hii kana mtaitumia vizuri. Kabla ya kufika wakati wa kuamka rasmi, unatangulia angalau robo saa, unaswali rak'atain. Unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie sahali kuhifadhi Qur'an, akufanyie sahali kichwa chako kuweza kubeba elimu na mambo mengine kadha wa kadha ya khair, kwa sababu huu wakati ni wakati nyeti sana. Sasa kana mna fursa hiyo ya kurauka, hebu tangulia kidogo ili upate muda wa kunongona na kusema na Allah subhanahu wa ta'ala. Na masahaba bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa wanatambua sana fadhila za muda huu, ndio maana Qur'ani inasema kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Waktu sahar ndio huu wakati wa thuluthu al-layli al-akhir, tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ni wakati huu huu tatajafa junubuhum 'anil madaji', mbavu zao zinaachana na magodoro yao, malazi yao. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wanataka nini hao? Wanataka pepo. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun, huko peponi. Wayu'minuna bi anna Allah ta'ala, lakini vile vile ahlus sunna wal jamaa wanaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yaji'u yawmal mi'ad lil fasli bayna al ibad, atakuja siku ya qiyama ili awahukumu waja. Allah atakuja. Anakujaje? Anajua jinsi atakavyokuja. Maji yaliqu bi jalali, ujio ambao unaendana na utukufu wake na iza yake. Tukisema mimi nakuja, inawezekana mkaja kwa kutumia miguu au kipando au Allah atakuja. Atakujaje? Allahu alam. Sawa sawa, tunaamini kwamba Allah atakuja kwenye uwanja wa hisabu. Wa yu'minuna bi anna Allah ta'ala yaji'u yawmal mi'ad lil fasli bayna al ibad, na wanaamini ahlus sunna wal jamaa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuja siku ya malipo ili ahukumu baina ya waja wake. Majian yaliqu bi jalali, ujio ambao unaendana na dhati yake na utukufu wake. Jalla sha'nuhu, Allah mtukufu ametukuka katika mambo yake. Kama wasafa nafsahu fi kitabihi al-aziz, kama ambavyo Allah ameisifia nafsi yake kwa hilo kwenye kitabu chake kitukufu. Bi qawlihi, kwa kauli yake, kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka. Sivyo hivyo, mkaichukulia dunia ndio kila kitu, hamna ihsani hata kwa mayatima. Hivyo si sahihi. Idha dukkatil ardu dakkan dakka, kumbuka pale ambapo itatingishwa ardhi mtingisho, kapasuka pasuka. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, na atakuja mola wako mlezi na malaika wakiwa kwenye safu. Kwa hiyo aya iko wazi, wajaa rabbuka, na akaja mola wako mlezi. Taban wale ambao wanapindisha katika tafsiri wanasema wajaa amru rabbika, wajaa amru rabbika, na itakuja amri ya mola wako. Hii sio amri, hapa ni wajaa rabbuka. Na Allah hakushindwa kama ingekuwa anakusudia amri akasema wajaa amru rabbik. Ukifungua mpaka msahafu wa tafsiri wa Sheikh Abdullah ibn Salih al-Farisi rahimahullah, naye amefasiri hivyo pia, wajaa rabbuka wa jaa amru rabbik, na itakuja amri ya mola wako. Na taban hizi tafsiri za Kiswahili katika masala ya akida kidogo hapa nahitajia umakini, japokuwa ni tafsiri nzuri zinasaidia. Na waliotunga wamefanya juhudi, akiwemo Sheikh Abdullah ibn Salih al-Farisi, lakini tayari wanachuoni wamezipitia, wamezikagua katika masailu al-aqida, ikaonekana kidogo panahitajiwa paekwekwe sawa. Haina maana kwamba zitupwe, zidharauliwe, zionekane hazina faida, la, ni kurekebishwa tu baadhi ya mambo alafu zitakaa vizuri. Kwa hiyo tafsiri sahihi wajaa rabbuka, wajaa rabbuka, sio wajaa amru rabbik. Wajaa rabbuka, na akaja mula wako mlezi, wal malaku, na malaika, soffan soffa,
wakiwa katika safu. Kwa hiyo aya hii inathibitisha kwamba Allah atakuja siku gani ya al-qiyama. Wa qawluhu, na kauli yake Allah azza wa jalla, hal yanthuruna illa an yatiyahum Allah fi dhulalin min al-ghamami wal malaikatu wa qudhi al-amr. Je, kuna wanachosubiri ila kujiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye vivuli vya mawingu na malaika? Yani malaika watakuja kwenye vivuli vya mawingu na Allah atakuja pia siku ya malipo. Kwa hiyo aya hii vile vile inathibitisha majiullah, kuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yatiyahumullah, an yatiyahumullah. فالآية تثبت أن الله يأتي للفصل بين العباد يوم القيامة. كي هكونا حاجة كتفوتتنا تفسير نجين وكبيتا هيبي وكيندا هيبي أمروها كما جاءت آية هزي زينا زوليزة سيفة زى الله سبحانه وتعالى واتهو بتتابو كتفوتا إلى نمنا لكن ونكوني نتنبيا أمروها كما جاءت زي بتشيني كما زي الفكوجة الله سيما أتكوجة باسي أتكوجة أتكوجاجي هيتوسو. Yeye ndiye anayejua jinsi atakavyokuja azza wa jalla. Nafikiri muda sio rafiki tena kuweza kuendelea. Labda haya yaliyobaki tuanze nayo katika majlisi inayokuja. Kunabaki mambo machache ambayo Sheikh ataeleza katika kukamilisha itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa katika asli ya kwanza. Kwa mukhtasari leo tumeona kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa wanamthibitishia Allah Subhanahu wa Ta'ala sifa ambazo kajithibitishia, kama vile elimu, uwezo, nguvu, hikma, kuzungumza, uhai, mahaba, rahma, nafsi, hasira, kupenda, kucheka, upamoja, muundi, nyayo, mkono, kusikia, kuona, Allah ana uso, Allah ana macho, pamoja na sifa nyingine ambazo zimekuja ndani ya Qur'an au zimethibiti kutoka kwa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Na tukaona kwamba Ahli Sunna wal Jamaa wanaamini na wanathibitisha kwamba katika sifa kubwa watakazo au katika neema kubwa watakazo neemeshwa ahlul janna ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho yao, na Allah watakuwa anamtembelea, Allah atazungumza nao na wao watazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanaamini Ahli Sunna wal Jamaa kwamba Allah anateremka kila inapobaki theluthi ya mwisho katika usiku mbingu ya kwanza, na anawanadi waja wake kwamba nani ambaye ananiita nimuitikie, nani ananiuliza ananiomba nimpe, nani ananitaka maghfira nimsamehe. Kama ambavyo Ahlus Sunna wal Jamaa wanaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuja yaum al-qiyama, ujaji ambao unaendana na dhati yake na utukufu wake, ili kuja kuwahukumu waja wake kama ilivyothibiti kwenye aya kadha katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wallahu ta'ala a'lamu a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.